in the world of politics. Love and power. Every person struggles to get the best version of who they really are. I'm the county boss. I need to work for my people. You should create time for your mistresses. You either spark the monster. The first lady is no ordinary woman. She is very dangerous. Or the saint inside you. You're married. And your wife is a psycho. Get out of my house. The real question is, which one will smite the other? In love, the bubble has no room for three. In power, if it's not given, you take it. You mess up, I arrest you. Mimi sitaki kumpoteza mtoto wangu kwa mambo ya mapenzi. Just do anything as long as the deal is good. And in politics, if you sell your soul to get ahead, it will cost you more than you bargained for. She is the only daughter I have. I won't remind you that again. In this battlefield, the prize belongs to the man whose face is marred by dust, sweat, and blood. Just cut on your mistresses and focus on what you promised the people of Kibu County. Fatal betrayals. Usiku wa manane, mtazamaji, bado tuko katika eneo la Wanangali ambako kumefanyika uzinduzi wa filamu ya Fatal Betrayal ambayo imefanyika na wasanii kutoka hapa hapa mjini Bungoma katika kaunti ya Bungoma, na tuko tunasema na baadhi ya wasanii waweze kutueleza tumachache kuhusu filamu hii, na pia tuko tunazunguza na wale ambao umefika siku ya leo katika eneo la Wanangali ili kuweza kushuhudia filamu hii ambayo imezinduliwa rasmi siku ya leo kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Timu Noko Sende Mbali. Karibu sana, wewe ni director ambaye ulifanikisha shughuli nzima Fatal Betrayals. Kwanza unazungumziaje baada ya kutazama filamu siku ya leo? Sina mengi ya kusema, ila nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru support ya cast na crew wote, nashukuru everyone that was supportive kwa wale wenye wamekuja ku showcase na ku view showcase yetu, because it is a team effort. It is not an individual effort, it's a team effort. And when we are operating as a team, it's so different when you're operating kama group. So siwezi sema mimi kama director nijipige kifua. No, it was a team effort. I appreciate everyone who was kwa set. I appreciate the cast, I appreciate the crew, I appreciate hata nyinyi interviewers kukuwa hapa leo. Asante. Yeah. Wakati mnashughulikia filamu hii ni ilikuwaje? Process nzima ilikuwa exciting because we are working with different people from different ethnicity backgrounds. Definitely tutajua wasi watakuwa tofauti. So ni interesting, ni challenging, unaona. Every challenge ni a turning point, unaona. Every challenge ni a pickup point. Every challenge ni the next big thing enye ujajua itafanyika aje. So sisi, for us as filmmakers, as content creators, hata wewe mwenyewe, you understand, when it comes to our field, ni kitu interesting sana. Yeah. Nimeangalia filamu na nimeona kwamba kuna watu ambao umri umesonga pia, tuna watu kwa vijana. Labda tutarajie kwamba manake ndo tunaanza kufanya vizuri, tunaanza kuinuka na imekuwa nzuri. Tutarajie kwamba labda kuna filamu zingine ambazo zitakuja ambazo zitajumuisha vijana zaidi. Yeah, tuko na projects mengi sana zenye zinakuja zenye zinawajumuisha vijana, zinajumuisha everyone in the society. Okay. Yeah. Tutakuwa tunasubiri bana. Bana, tunawakaribisha sana ku watch the next trailer. Director aitwaje? Mimi naitwa Hudson James Maura, but jina la usanii ni Sir James. Asante kwa kuja. Asante. Thank you. Sasa mtazamaji, hapa nina Luna ambaye ndiye aliyekuwa mke wa gavana. Kuna msemo alisema kwamba usione paka amekufa kadhani chui. Karibu sana ndani ya Mash Media. Unahisi vipi baada ya filamu? Sijui na feel aje. Umeigiza vizuri kwanza, nimeipenda. Asante. Wewe mwenyewe unajiangalia kwa runinga na unafanya vizuri, mwigizaji mzuri. Umefeel aje?
I feel grateful and thankful. Tutarajie nini hapa mbeleni? Ni kitu kizuri ambacho umekifanya tu. Tutarajie zingine nyingi, tutarajie nini? Yeah, hopefully vitu zingine mob. Wewe mwenyewe kama muigizaji kwenye filamu ya Fatal Betrayals, ni part gani yako ambayo umeipenda sana? Yote. Kuna moja ambayo ilikufurahisha sana. Gani hiyo? Lazima kuna moja ambayo ilikufurahisha sana. Uliangalia hivi kwa viti. Zile ziko viti. Yenye kofiti kabisa? Zote. Ulipenda zote? Asante. Team Muloko. Inakuwaje kaka? Fiti fiti. Kombie. Kofresh. Ewa. Ukoona? Niko niko. Niko hapa na hoja. Piga luku moja safi bwana. Unapendeza. Ewa. Ewa. Suti nzuri hii. Ewa bwana. Safi sana hii bwana hii. Kitu imeteremka chini aje sasa. Unajua watu wengi wamezoea tu kugonga kwa cliff eh. Leo umepiga kitu kimoja kizuri bwana. Nimependa. Una feel aje mwenyewe? Comfortable. Na feel comfortable, na feel enthusiastic. Asante bwana. Haya. Hoja, wewe ni mmoja wa wasanii hapa Bungoma na umeshirikishwa kwenye filamu hii pia. Tutarajie nini kwenye sanaa ya Bungoma? Vitu mob sana. Vitu mob sana zinaenda kuwapa na imekuwa tu pioneering. Tunaenda kukuwa na kazi most zingine kali kali. Tunawako na series. Series pia, series love series ambayo itakuja kusumbua sana hapo mbele. So tusubiri tu. Keep on waiting man. Asante, tusubiri. Na umekuja na mvua bwana. Mvua inanyesha sasa. Hizi ni baraka. So unaona hata si mingi. Hailoesh. Hailoesh. Ni baraka. Asante. Asante. Thank you. Haya. Karibu sana ndani ya Mash Media. Kibaridi kingi sana. Unahisi vipi? Unasikia baridi eh? Sana. Lakini umependeza. Umekuwa kwenye launch ya siku leo ya Fatal Betrayal, unazunguziaje? Umehisi vipi? The launch was good. I love the movie. The movie was good. Like ilipita expectations zetu. And all I can tell the gang who act the movie, niati they keep doing the good work. Yeah. Nini kilikufurahisha sana kwenye hii movie? The betrayals. Okay. I loved it. Yeah, the betrayals, especially vilali, I didn't expect what our governor. And yeah. Umeipenda? Sana. Asante. Karibu. Unaitwaje? Naitwa Nehema Baraka. Nehema Baraka. Yeah. Wewe mrembo, umependeza. Asante. Thank you. Karibu sana ndani ya Mash Media. Wewe ni mmoja wa wale ambao umefika siku ya leo kuweza kuhudhuria filamu hii. Unahisi vipi? Nitakushikia tu. Asante. Nimeenda hapo, tumeona vizuri sana, especially on matters of betraying your friends. So the launch was very good. Even the title, from the title and how they were acting, it was very captivating, and at least we have been challenged. Nini kimekufurahisha zaidi kwenye filamu ambayo umeitazama leo? I'm also happy about I saw the county commander there. You know, is a good thing, by the way, to the society. At least we see the county commission is the county commander is trying to show what happens in the real life situation. And then also I also learned that sometimes you can have your friend, but that friend of yours can betray you. Okay, that's something that I learned. Asante sana. Yeah. Asante. Thank you. Sasa hapa mtazamaji, nina mmoja wale ambao walishirikishwa upande wa shooting, wale ambao walikuwa wameshikilia kamera, wale walikuwa nyuma ya kamera katika kufanikisha filamu hii nzima ya Fatal Betrayal. Mose, karibu sana. Asante sana. Unahisi vipi? Ni filamu nzuri ambayo umeifanya na watu wameipenda, wewe kama mmoja ambaye kuwa mwandalizi unahisi vipi? Nina furaha kwanza nyinyi mmefika hapa. Hiyo support ni kitu ya maana sana. Kukuja hapa kutusupport, hiyo ni kitu ya maana sana. Okay. Yeah. Ni filamu, ni baadhi ya filamu ambazo ndo mwanzo zinatoka hapa Bungoma. Kwa mara ya kwanza tunaziona. Tutarajie nini? More films, we want to do more projects, na tungependa tukue watu wengi, tukue on board. Tufanye more films in Bungoma. Okay. Yeah. Asante. Thank you. Moja tu ya mwisho eh? Acha ni malizie na hapo. Unaona mikono, unaona hiyo body language. Body language. Thank you. I don't know what I mean.
wale yu.